naitwa Fundi Jongo. Mimi ni mkazi wa Kijichi. Na mimi nimeanza kazi mwaka 78. Nimefanya kazi Singula Textile. Nimefanya kazi GV Garments. Nimefanya kazi Changombe. Nikaja kufanya kazi Tandika. Nikaja kufanya kazi Mtoni. Kwanza kwa Sakapala hapa kanileta mgeni hapa. Mgeni huwa anafanya kazi zake sana. Mgeni Sakapala. Anafanya kazi zake sana. Suti zake zote anazovaa huwa anashona mimi. Akapenda niwe katika shule yao. Na wanafunzi hawa ni nao. Wako saba. Mategemeo wanafunzi wangu naona hapo baadaye nategemea wajiajiri wao wenyewe kwa faida yao na wafundishe wengine vile vile. Sababu sasa hivi ajira hamna. Ujia ni kama hizi, wanajifunza ujuzi, wanaelewa na wanaenda kusaidia wengine. Kinachonitia moyo mimi kule kuwahi kwa wakati. Alafu kufanya kazi kwa kunisikiliza. Hicho kweli kinanitia moyo sana. Upeo wao wa kazi zao, kazi wanazozifanya. Wanazipokea vizuri lakini kuna vitu vya kawaida vya kibinadamu, uzito wa uelewa. Wengine wana ufahamu wa haraka haraka. Nashukuru Sakapala kwanza mimi mwenye kupata ajira hapa. Nashukuru na mategemeo yangu kufundisha watu zaidi hawa na wafundisha sasa hivi. Najua baadaye wataleta mafanikio kwa watu wengine na wao wenyewe vile vile.